kwingineko kwenye taarifa ya kuzunisha ni kuhusiana na kuwa polisi katika kaunti ya homa Bay wameanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya juza mwenye umri wa miaka 68 na, na watu wasiojulikana katika kijiji cha nyagidha mwili wa marehemu wilkista odanga ulipatikana na jamaa yake alifika nyumbani kumjulia hali lakini akapata kesha uawa marehemu odanga ambaye ana mahitaji maalum alikuwa na alama usoni ishara kwamba kulikuwa na mvutano kabla ya kuuawa kijiji cha nyagidha kimegubikwa na simanzi kufuatia mauaji ya za mwenye umri wa miaka 8 na watu wasiojulikana mwili wa marehemu wilkista udanga uligunduliwa na mmoja wa jamaa zake aliyefika nyumbani kwake kumjuulia hali wapelelezi wanaamini wauaji waliingia katika nyumba ya marehemu kupitia mwanya waliokata mlangoni ulimavu wake wa kutoweza kuzungumza unakisia kuchangia hatari iliyomkumba huku jamaa zake wakiamini alibakwa kabla ya kuuawa kufika napata kama amekata mlango kidogo alafu amenyongwa amefura huku tena wamemkwaruza na vidole kama ni vijana aha, wabadilishe tabia maana hakuna kitu chochote kimechukuliwa kwa hiyo nyumba maafisa wa polisi walipiga kambi kwenye boma la marehemu wakitafuta ushahidi wowote wa ambao wangewaelekeza katika kuwakamata na kuwashtakiwa waji hao huku wakitoa wito kwa wakazi kutoa habari zozote ambazo zingewasaidia kuwatia nguvuni kwingineko polisi huko kaheri katika eneo bunge la madhoi ya kaunti ya muranga walijipata pabaya baada ya kunaswa na kamera za siri wakivunja nyumba aliyekuwa mwakilishi wa bunge la kaunti ya muranga joseph mashiri kabla ya kudaiwa kumteka nyara tukio hilo la saa tano usiku liliacha familia hiyo katika hali ya mshtuko kwa kuwa polisi walivunja nyumba na kuzima taa zote kabla ya tukio hilo mwanawe david mashiri alidaiwa kutekwa nyara na watu walioaminiwa kuwa maafisa wa polisi nyumbani kwake thogoto kaunti ya na yapia, sisi ni polisi, sisi ni polisi polisi inavuja milango wakaniambia wewe risasi toka hapa sasa wakakuja wengine wanne wale walikuwa watatu sasa nikaona hawa siwezani na hawa mimi mimi nie they broke into the house albeit not with the standing that they are small kids as young as to years, thr years traumatizing them and traumatizing the entire family kwa mujibu wa wakili wao Ndegu njiru inadaiwa kwamba wawili hao walitekwa nyara baada ya mahakama kuwapa dhamana kuhusiana na kesi ya udanganyifu inayoendelea shilingi bilioni 15 ya david mashiri na benki moja nchini yusuffr darubini